Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, mtazamaji, masaa machache ambayo ameweza kupita, amemtumia ujumbe rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto, akimpongeza baada ya William Samoei Ruto jana kutuma wanajeshi wa Kenya uko katika nchi ya DRC Congo ama Democratic Republic of Congo. Na unafahamu kwamba William Ruto jana alituma maafisa wa polisi wa KDF uko DRC Congo ili kuweza kusaidia vita ambayo inaendelea uko DRC Congo. Na sasa Uhuru Kenyatta siku ya leo akizungumza amesema kwamba yeye ameshukuru baada ama amempongeza William Samoei Ruto kwa kitu ambacho amekifanya kuweza kutuma KDF kusaidia huko katika DRC Congo. Mtazamaji, sasa hii imeweza kuleta shida. Watu wengi wa Kenya wengi wameweza kuzungumzia, wengine wakisema kwa pengine Rais Uhuru Kenyatta alikuwa pamoja na William Ruto tu walikuwa wanadanganya wa Kenya na Raila Amolo Odinga. Lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jetan Media kwa habari zaidi. Mimi najulikana kama Jetan, hii Jetan Media, endelea kusubscribe.